Kitu ingine. Ingoma mix jay. Sijui netuwa Gere. Netuwa Gere. Cameraman. Gere. Gere. What does Gere stands for? Oh. Ko. Anyway. Yes, now number one, Beyonce and Jay-Z of Kenya and Tanzania, none other than Diamond and Tanasha Donna. Wameingililiwa hii weekend. Hey, hey. Wameingililiwa sana juu ya kuiba nini set ya, I think it's Switzerland, Swiss, sioni ubaya. Sioni ubaya juu, ata hii set yangu mtu aneza ichukua. See, as long as ojaiba lyrics, ojaiba beat, ojaiba nini, set unaweza copy. Lakini, be original. At least, angalau weka tu a little bit of spice. Na kwambia Tanasha na Diamond wamekopi kila kitu. Kwanza Tanasha, hapo umetuangusha as Kenyans, umetuangata angalau ungechukua vitu za Masai. Hadi kitambaa ya kichwa, Tanasha. Unakopi kani braids, aye, Tanasha. Lakini hapo kwa hapo penye umevaa rasta colors, rasta colors, ulikosa nguo ya ndani ya black kwa unachovaa ya yellow. Otherwise ungepata hiyo black ingekuwa proper photocopy, fio kabisa. Hey, lakini mtu angalau anaikanga, unajua unasema yeah, as much as I've copied, let me try and put something. Y'all are so lazy, bra. Hey, kila kitu. Anyway, at the end of the day, she is Africa's first female to hit 1 million views. 1 million views within 24 hours. Mimi nasemanga, muli sema Diamond, ati yo utumia wanawake, yali pata. Na wambia niliwambia wa Kenya, hatutakangi mchezo. Yali pata mutu aneza mutumia. Haaminingi adi wa leo. Haaminingi. Yeah, kazi yake ni kuzalisha watu. Tanasha, kudos. Msena kona kili, mulimuambia, Do you know what it takes to get 1 million views within 24 hours? Bra. Udem, she's playing her cards right. Nimewambia. Niliwambia chani na mambo ya watu wawili. Kila mtu anaingianga in marriage na strategy. Unaya mengia na strategy. Na Diamond anayonea ipi nuko. Actually, yesterday night, he posted a man. Kuna hii mimi na go around like a man would see a broke girl and make her rich, but a rich woman would not see a broke guy and something na kaandika period. So unaachwa hapo ukijiuliza, okay, what is going on. But anyway, hapa tu nasema tu mtu mwenye ako na akili sana kwa hizi relationship zote za Diamond ni Hamisa. Huyo ndo ako na akili sana.